bed ba siya madaw kali bande ni wa cheni ki wanza ni tukune kele mauvo ma madaw ende tu yambe ya emwe kwa emwe na ku ya kitui nende ni wa kili mbunge cha kitui eruro constituency vala a tournament ya mbunge wa kili mbunge kiula ni honorable mwale carbon ni ediwe evi kamudhia kwe mudhenyani wa e vala timu kipato kanganyo ni ediwe siyaza uka ndeni wa wade sionde kili oni mbunge kieno na hindi ni evi kiemudhia kwe iyo na ndeni wa finals kano ndi yama kunenga imwekati ya timu ili ni ediwe siyaza finals mwondo wana evi kie finals timu nyanya na siyedi wa siyichujwa na vati wa timu ili ni kanyonyo FC kuma kwa vonza wade Etuki FC kuma Kisasi Ward, Kanyangi FC kuma Kanyangi Ward, Ngangani FC kuma Kanyangi Ward, Ndandini FC kuma kwa Vonza Ward, Mbitini FC kuma Mbitini Ward, Mbusiani FC kuma Kisasi Ward, na Kaloleni FC kuma Kanyangi Ward. Isu ni timu nyanya, na hili ni kwethiwe kwa adhau kwa finals kwe iyo katikati wa timu. Wa Kisasi na timu wa Kanyonyo. Vala ende mwendo mosesia na sisia niona timu wa Kanyonyo ni wewe wa vikiana kwetha wesinda. Aha, Kanyonyo ni esindie na mosindi edhewe avikiana kunengwa mbesa selesele avikia o inge kwethiwa mainengwa t-shirt kana uniform ya kuthaukia na ende mavikiana kwethiwa kana namba ili na mo manengwa Movela manengwa uniform na manengwa trophy na pamoja na mbesa ona namba imo mwendo mosesa ni kana niwethe we anengwa trophy kana kikombe anengwa movela na anengwa uniform pamoja na mbesa isu niwethe one ndio tabia ni tournament ila yala ni tune mbunge wa kilio mbunge cha kitu ruro honorable mwalika boni na hindi kielo kenene cha tournament ino kine kumanda inengwa katika tiwa mwika na ala mede we mainyuvuwa kuma kona sionde siya kili mbunge kino cha kitui ruro na mede wa maesovia timu imwe na ila kwitha izikita kitui ruro constituency timu na ila edhe we iso wani adhau kiaseo ala mana edhe we mayoswa andeni wa timu hithi sionde kuma wadini hithi inedhe we siya dhau kandeni wa madhau ano na hindi maundu maile tau kwa ya kitui ruro.